Katika mwendelezo wetu wa kujifunza kutumia Photoshop kuedit picha na kufanya mitindo mbalimbali ambayo inaweza kuwa ni biashara, naitwa Emmanuel KB. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kutumia camera raw picha yako ili iweze kuwa nzuri. Camera raw hii kitu unaweza kuwa unaijua au hujaijua, lakini fuatana na mimi. Hatua ya kwanza, nafungua picha yangu ni hii hapa. Ukitazama hii picha nikizumu utaona kwamba ni nyeusi sana. Lakini sasa camera raw jinsi ya kutumia, hatua ya kwanza unakuja sehemu hii inaitwa filter. Ukitoka kwenye filter unakuja hapa, kuna hapa imeandikwa camera raw. Imeandikwa camera raw filter. Unafungua hii hapa. Kisha fungua camera raw, ndio imefunguka hapa. Kwa picha yako unaweza ukaizoom kidogo ili uone vizuri. Sasa unakuja kuseti. Ukija hapa liko andiko auto, ukiklik hii automatic inakufanyia setting automatic. Kwa hiyo hii camera raw inakuwa ni automatic, imefanya setting yako ya picha automatic. Sasa kama huwezi kuseti, unaweza kutumia hii automatic. Sasa tukija kwenye mtindo wa menu, mimi nitatumia menu. Nitaongeza exposure. Hii hapa contrast nitaongeza kidogo, nitaona hapana, nitashusha, nitabalance kidogo hapa contrast. Una balance mwenyewe hapa. Unaona mwanga unanifaa. Unakuja kwenye highlights hizi, unaangalia hii highlights isiwe juu sana, iwe hapa kati. Iwe hapa chini. Unakuja kwenye shadow ni vimvuli, unaangalia ni ukiongeza sana inakuwa hivi. Una balance tu maeneo fulani hapa, labda mimi naibalancea hapa shadow yangu. Nakuja hapa kwenye blacks, unakuja hapa una seti hapa. Najaribu kuangalia picha yangu inayohusia hapa. Kwa hiyo picha yangu nimeiongeza mng'ao kupitia